Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, nikafanya kazi ya kilimo. Nikawa waziri wa high education, nikafanya hiyo. Nikawa deputy president, nimefanya ile mnajua. Si 2013, si mimi ndio nilienda, nikasaidia Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais. Ama? Si bwana kitendawili alikuwa anampinga? Si ule wa katikati wa hapa, watermelon, si alikuwa anampinga? Si ule mtu ya kudandia wa mululu si alikuwa anampinga? Lakini si Mungu alitusaidia tukawashinda? 2017 tena. Muliniona nikafanya kampeni ya Uhuru Kenyatta? Ama namna gani? Si nilifanya? Nikasukuma tena mpaka akapita. Hata wakati ule Maraga alilete Kiserani, akasema turudie uchaguzi. Si tulienda tena kufanya kampeni? Mpaka Uhuru akakuwa rais. Sasa mimi nauliza nyinyi kwa maoni yenu. Eh? kwa maoni yenu si rais anaenda kupumzika next year. Sasa kwa hii watu yote hii. Eh? Kwanza mimi niwaulize kwa hii watu yote. Nyinyi mnaona nani anaweza kusukuma hii baada ya Uhuru iende mbele? Eh? Sasa niwaulize hata mkisema tufanye guesswork. Unajua guesswork? Ile karata ya pata potea. Mtu ya kitendawili anajua miomboni iko wapi? Ule mtu ya katikati ule watermelon anajua kakaeni iko wapi? Ama namna gani? Na ule wa mululu atajua hii dunia yote hii mpaka mpeu iko wapi? Sasa mtaenda kutafuta mtu ya guesswork ama mnatafuta mtu ambaye anajua hii kazi? Eh? Na unajua hawa wanaume wengine wanaona ati watu ni wajinga. Ati watu wanaweza kuketi chini Nairobi wakasema wacha tuamue, wewe utakuwa namna hii, wewe utakuwa namna hii. Ati alafu wananchi wakuje waambiwe wapangwe. Sasa mimi nauliza, nyinyi ni watu wa kupangwa ama mmejipanga? Mmejipanga sio? Mimi nauliza nyinyi. Si mimi ndio nilisukuma Agwambo mpaka akakuwa prime minister? Nyinyi mliniona nikimfanyia campaign Agwambo 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si nilimsukuma mpaka akakuwa prime minister? Mpaka hata nikapelekwa hii karibu nifungwe. Ama si nilisukuma Agwambo mpaka akakuwa prime minister? Mimi nauliza nyinyi, tangu ni waje kusukuma Agwambo mumeona amepata kiti kingine yoyote? Eh? Busia. Sasa mimi niwaulize, siku ile niliwaachia kina Kalonzo, nikawaachia kuna Mudavadi, nikawaachia kina Weta, si waliangaisha huyo baba? Sasa ni mtu tu ya kutembea barabara. Sasa hiyo watu ni watu bure? Tangu niwaachia wamesukuma huyo baba, amefikisha yeye mahali popote? Ati tubadilishe katiba, wapate vyeo, wakawane mamlaka, wagawane pesa, ati mwananchi atakuwa na nafuu. Sisi tunawaambia katiba haina shida, uchumi ndio iko na shida. Tunataka tubadilishe uchumi ili tuzalishe nafasi za kazi na tuzalishe nafasi za biashara. Kila mtu aidha afanye kazi ama afanye biashara, tuwe na pesa mfukoni, tufukuze umaskini, ndio Kenya iwe sawa sawa. Wanataka katiba ibadilishwe ndio wapate vyeo ya kugawana. Sisi tunawaambia hatutaki katiba ibadilishwe.